wabarakatuh. Sasa wanusu za mifumo nchi tarehe 15 ya Oktoba mwaka 2016 mwananya simfu na mweba harikusama ni saa sonti harumishi wanza shahidu wa nilwadwane ritili watia wakati ya ukaya ya subuhi saija na matarivea ni salamu ya dana majijimla ya usiku wa leo imami jisea ihi wa nilwadwane haupenzi manisha mashahidu wa nilwadwane wairenge handani ritamaniye ya animatori sabi Daniel Mohamed mbae ujiwe kwa Marseille hawazi manu wananya ebazja wakana majichimla rihutamani yeyo ruhamiye mahamwema mahamwema isha Allah 2017 rijero na lebano isha Allah ngarbulao ibarna maishkona ruhabal ashrafi ambao rubbil watan minal imani